tim si beri kurva toya. Hey, Jawanda, karija lonyo lonyo ni kurva dacha. Karija rati tim tim beri kurva dacha. Karija Krisu let lebani ni kurva dacha. Udi mwalle meso Jawanda wingati. Meno bibili ya kuera ba. Jabi jobi. Sawari kila kufinu kutukuri jiri mwana vijia ivo the master. Odi jiri mwana vijia ivo the master behind the microphone baba. Wada uye ya danu deriva kwa jemia. Mboye walunge sinya. Kayo sinya. Walunge sinya. Tatimen uye ya danu imu kame jero kajimuru. Walunge sinya. Kayo sinya. Wapake sinya. Wakayi ino sa tibu kwa rutimu wangu masendo danu. Esendo piri kanisa. Iye kayo. Wesh. Yes, right, very much so. What you can find about the video, the master, the man, the master behind the microphone, Baba. Sorry, but it's sorry. Can you come to the man of Vijay with the master? Ha ha ha. Jabi Jobi, tell them. Sola, boss me tour, namakasi. Etablissement Matutano, eh. Dakuma weta punyeng dakuwali nangelori. Dakuma weta punyeng dakuwali nangelore. Aya ne elfumbili kumi na bidi lurle imaji lungo dano. Jabi Jobi, tell them. Tell them. Yes, alright, very much sorry, kina funu kwa rojo rubit, kacho kuri jiri mana vijia ivo the master, Dr. Innocent, namo jambu sana, hey, what about ozonge bozonge, namo jambu sana, chapa kasi nabidi kuna jasu. Somoye walunge sinya, kayo sinya, walunge sinya, tati menu yeyo danu kifu kame jero kajimuru, walunge sinya. That's a nice message from Jabi Jobi. Wowon Mutumususu Mutuna Bonga Yes, watch your coffee and go to the Jabba Vision Evil the Master, Negri Kamangengo, and Kevin's studio the movie industry. I remember a question here. Yelfumili Kumina BD, Lurle Majulungo Dano. Shono Lori, Udongo DJ, Wani Mungurama Pusuanya Lebe, Mungurama Wachuku, Wanmashi, and Ninja Kodoki, and Lum, Yama Kuberi Tumudu.
Yes, alright. Mary Mutu Sawari kino kufini kwa tukorijina manda VJ Evo the Master. Na kulika mangengo, enke Venice is true, the movie industry. Kwa simu zina birabu nareo, zina mwena dikari ya birabu ngon right, pino wako film mokende kende. Ashakipa lembe, ashakipa movie. So iti ajala kulikari mokende kende mitini minjadu wala minanyamira. Ngati mangengo, enke original manda VJ Evo the Master, behind the microphone. Washunya pibu sana kwa film, angi mwenye title moti kina ngodukuro kene eno. Ngati mangengo, enke buwana Mwamba, kuna kinyo Andre Mwamba. Right, Andre Mwamba presents. Wani kilo kufinu kukuni jimando viji with the master. Kuna kanya presente. La mère de Pat... de Patrick. Wani kilo kufinu kukuni jimando viji with the master. La mère de Patrick. Eleme meyutungu. Andre Mwamba. Film Andre Mwamba. Title Andre Mwamba. Mati Nikosi. Gili kini mtuka film kukuni jimando viji with the master. Alfred Boli. Gili kini mtuka film. Marameno vila nyamina. Ashaki pari mashaki pa movie. Ngati mangan kukuni jimando viji with the master. Behind the microphone. Vikisimire kiri kini tuka film, Vikisimire, Ride Aristote, Atibasai, kiri kino bende, Ashagiba movie, Nadine Mwamba, kiri kino bende tuka film, Marome no mire nyamira, Nadine Mwamba, Right Mami Ikotie, kiri kino tuka film, Mami, hehe, Mami, Ride Realization Castro, hehe, that's the realization, so wani kino, kukuri jina mana vijibu the master, Ashagiba lembe, Ashagiba movie, Jikelo i village keno eno Kut Andre Mwamba baba Kena kilunge kunyenge mamuse akili mali Akili ni mali baba Geku jalbare mapiro Nalembe keno Muse akili ni mali Nanyari yako sente, yako lim Wani kino kufilim Shakiba lemba, Shakiba movie. Ngati mange kuri jirumano viji with the master behind the microphone, baba. Gibin kilubo diki keno eno. Shalom iti enine no. Uyo piro. Masho ine. Uyo Andre Mwamba. Kuna kanyo Andrew Mwamba. Mami. Kotie Ashaki pale mashaki pa movie Linda Linda inaonekana mie semene prochain niko naenda jipresente ku famille Angelique ne chalo vinga mushakono abe shida baginga tumangengo enkenya mega Angelique mwana bana njana na mie makarate no lembe rep jo pagine ki yutungo akesha neke won pole Kumsama pole nanye gimiro kita kula dawa Niko na Juliza. Eh, amiro kipinjo. Ule baba. Musesha. Kali sana. Piranga ikuinya kesha. Na kulupango yake. Ipashubare. Kuna kiana mwenye, anaweza kukanyanga mwenye. Eh, umbejal mamwani pachupare janyo suwa suwaba. Visa. Jerija kwenye marash. Siyo kama antaweza. Angingo, kuna biro moya. Kilimali, sikogopi yake na kilimali. Ah, kilimali, kuliluor lembe, dhana mashauru urungo. Si Linda. Eh, andanda Linda. Eh, hiyo, kuliluor. Gati mangengu, enke Mr. Akilimali, umina nishinyo mwanyako Nyamego manyinge Angelika Itabe herani ya yinga machine ati yeko plan Makashit kura paga Angelika Rewun kuinya kesha Iyudi ngonya shomondi lela isha Tena tekena kimako bedibia, njirana kimako bedibia Iyunjo shako yera nyalundo, jiba mero juru tisi mashoye pacho No lembe Kikisao Wani kino kufini kutukuri jina mana viji with the master Yuri ngikari jukilo kino eno Kungatu mangengo, enke wayo Akili ni mali. Monique. Akili ni mali chala jala wer matek mi kinkiaro. Jala wer matek mi iri omira nyamira. Kama jabi jobi. Nana bache ka ingia. Nana ke kelra ke keino. Kelra ki ongela. Eh yo timira nyabi besara nana. Mama abet igamo. Wani kino. Eh nana kedong ngire ngango ibipodo banana. Karamana nana ngatu mangengu enke Niru mirema akili ni mahali Zuri Itie nenedi, utie mabere Karibu Karibu sana akili mahali Batoto wa kupendaka Awia meri Mingi mtoto wangu Yatepara awia meri sana ba Na Biblia nasema Mwache watoto kidogo waje kwangu Kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao Ero mbera kesho na Biblia dewe shikome
Nya uwe nyutindo ubini banga. Kumkirmi pulu utie mige. Okay. Aya. Uyo, akili ni mali. Ebino kena bawayo mire. Umire nyamira. Asha kipa lembe, asha kipa movie baba. Mie ikiwezekana semene prochaine. Anti kana ngu shopiri yinga musha kuno. Nangamira shidi pa osha. Hey. Baba ule. Muzesha. Kuna tabia mubaya. Kukura maradran mitu kodengo nyativu mira. Musika kele, mina mpendaka sa. Tena nyarese nangamare ba, amare lady doke chukura baleng. Ajana, nilikuwa na musika ile, hapa kwangu. Nyawuro denya kusha bindibange pachuke nieni. Nike. Inolembe. Ifanye nini basi. Eli kedongo makati mangodo anti ya. Anipende. Mawiku shishopo ni mara kudoshara na maru nyatini parisha. Ata kupatia kiti ya muzuli. Usitiki. Abe heri mabela kishu na tekena shidi pasho mege. Mego bimi ilikuwa masho kudi. Bidingom. Penyo mwako shima tekena miyo ilikuwa eri. Iwinjo. Isha binyo. Akili ni mali. Wanji anti. Kerugi. Mama. Uko mpoki kiana. Usio. Ini jala uobi. Uobi luro lembe nko. Nolembe, cho yumiliel. Awinjo mama. Awinjo advice, kuna kanyo konsei mami kuna tushini miyo hile. Herenye furijala uubi akili ni mali. Kudiluru negi. Cho yumiliel baba. Bwana Musa Swaga, ina mujambo sana. 2010 na BD, beherango kuna eno. Na herenye shapa na BD. Ni expensive uhia, shapa kazi na BD. Nenfilim keno. Weng weng, aniyoyo, Angela. Wawa, nasana. Angelique. Ni mali ni keno eno. Emaro music mituko. Sawa shaka nangani wi guitar. Oh, Angelique. Angelique. Nyara marapa deni eno. Ubinono akili ni mali keni pasho. Neneri. Njo kazi yetu. Peri I old ngoku music ba. Ni kanyi kitish mwane eni. Sifa na heshima. Nolembe. Ndio. Na kwa mi for fosh. Mani yung maida kesheni ruto mungu mburu shirimi obodo eni. Hayra mbera kesheni ya jabodo shamu bongo. Jua kama. Mapenzi yako inanifurahisha sana. Ndio ile mabera kesheni ya Merpiri yumu shinya kesha baby. Hapa. Merpiri nyanga keberi baby. Nyanga Nalembe kino baba. Fike merci. Karibu sana. Keberi ngomdo. My sweetheart. Wani kino. Ngati mangengo enke kili ni mali. Ushuka mko mange bindi. Nalembe kino baba. Angelique wabu. Angelique wabu. My sweetheart. Teza. Merci. Kusalembe. Kitoto ya ngombe kenye kinazaliwa asubuhi. Ile mabera kaje na ivenya ndio manyo na kugwe ngombe. Ile nyama yake berry baby. Ile nyanga yake ango nyanya. No loss. No loss. Fangara fangara no loss. No loss. Angelique. Angelique. Furahi nisikie. Ile mabera kaje na ati kuir makomit. Kayo ashobiro kwa nyanga sana nikiwinjo wirne. Akili wangu. Winjira wir Angelique. Na sana mume. Akili wangu nakupenda sana mume hakuna kitu kimoja inakatututenganisha hakuna kitu kimoja itakayotutenganisha lakini akili naomba kitu moja kwako lakini akili naomba kitu moja kwako tupendane kwa ukweli hakuna kitu mbaya tusikue na fitina tusikue na baya yote akili wangu nakupenda sana mume wangu we aya bas waya say kasuka suka ya sekele aye oye bonga kweli bling unanifresha hivyo ana mzuri kabisa aya mbele kesheni yomo shunya kabisa kabisa kuwerma mate jawa goi moka shelby ndiri My sweet Kamonde, my sweet Pai Pai, the only Irish in the soup. Inyanga keberi. Yetu we na mi. Do arku indo, mwa kudia. Kusikuwa mtu kutugawanya. Nolembe. Mbengi mwa kuna kanyanga tumungo shumu nipuki ndo wakudi. Angelique. Angelique, baby. Hey, si uka nda nimbi. Nolembe. Angelique. Angelique. Kitaka hata sasa. Kade mito parikadika uoni, anyuma nyoma wangashe. Utafurai. Sina chobe do yumu sana. Aveti male moko shima yumu shwini. Ndiyo. Anga goyri miziki moko shi. Edo. Ulida. I see the hand of brother. I met. Na uona mkono wa bwana. Na uona.
na mkono wa Bwana aime. That's a nice message from Ngatimangengo and Kebona Andre. Akil Limali. Ninyara Marapare, Angelique. Anena Malinga Kesha. Analengo Piri, anena Bero Piri. Etish Malengo wa Rutomongo. Etish Malengo wa Kristo. Penda Angelique. Nami. Hey, Angelique Ameri sana ba. Anda Ameri ba. Hey, Amerika Berry. Hey, why? Akili wangu. Hey, akili wangu. Ntakupata. Take yes ya beer. Aina mbara kajina karagoe draft ma NDA. Ami kazi ariyo mi beer. Grapes ariyo mi beer. Na hapa kwa ishubo go an niko na ba beer na ba kesi ya beer. Aeri mabera kesha na tijara lonyo ino murege. Jara lonyo malira kesha unanjelike. Iba kati ku clip mi beer. Tekere lo head draft ma e. Ami nyara. Wabine na do. Ah. Aya. Mimi nitakuletea licho yangu. Licho yangu. Aeri abe shimiri tongwanga. Eh, ira tongwe ni? Nitakuletea musika yangu mo. Abe shimi nyara shell. Ye Angelique. Mangati mangengo nki Angelique tekene lo head draft. Kama ganye, mina kupa ye. Oh, daer. Ya kerendu iloyo, ami. Poside muzuri. Aone, eni kedonga goido jalfaya. A goido. Napenda kuwa. Nolembe. A goido ba, ino jack. Safi. Hehe, wane endo mtuku. Shomo ni draft kenu eno. Shomo ni tuko kenu mekupara. Leme mwangwish, leme zongo, uduru fa kuleme ngedupa. Ishomo na dagiri jalufwa. Mwanaomba mecho kufungika ni kupike bie. Ya, ene mida wangake ya abere, kwa goi bia kuma wanikuma. Wangake ya abere, kana goi malengdo. Arika goi anda ituko indo. Shio, ni mshezo kino baba. Oh. Eh, Jack. Muna gani? Ah. Ha? Gineno eni? Ulisema jetat. Je ingile kiangali. Ashini kiangali. Ikiangali jembi. Shida kuna. Eh, wayara, iyara tukadek. Winjo, ene fune mida rionde neke. Washidi. Patro. Kula. Ah. Murege. Niko na wei. Patro murege uyo. Hap. Ani kudiyo. Ah, muta kuganyele. Hap. Halo iti ndedo. Chwenzi. Eh. Zalembe. Kamata. Oh. Kwata. Hap. Kamata. Nolembe. Hmm. Tafiki yangu. Hii pombe isha kuvimbisha tumbo, eh? Tumbo kabisa kuna. Jari mwana kena gilema kwa ngodo kito ingwel, ingwel eh. Minu na match inaisha. Hei na mbele kajene wangari enmi ni kedungke beri. Kongo hile mwia abu wangalunda yaba fudi. Apana, je ishi kwanza njotu kwa mkutono. Ano nga goi, ngodo wako wako tuko tumdo. Parole ya ngutaka. Ah, ayer ni agoi dongdo. Sikatani. Me inaomba kwanza je inaisha. Je ishi. Oh, eke tum. Yes. Pa, pa, pa. Pa. Mingi. Eh, adi. Moe. Ashel. Ndi. Ario. Adek. I. Angwen. Tan. Abish. Ah. Abu Shel. Kami tina leo musika, mutongo tapata musika leo. Hehe, tina leo wango nyako do. Ah. Boso o nying tuko. Tu, bo, usha ganyo. Tia obish. Idaro loyo. Asa na musika. Hey, shikilra nyako dong do. Letia me musika isasa. Hey, shikilra nyako. Kumadaro ni goi kama leng. Mande wa winjira nyatuka dek teka loi. Letia ule musika. Pati musika yo. Hey. Kile nyako para. Nilisha pata mtoto musika. Yeah. Anuango nyako do kawuni yeni. Sawa. Aya. Mimi na kuganyi. Go iloyo do. Ngo aloyo do. Chobe go club yokino yeno. Murege. Kuja uode majak. Kwani kina kufiri mkutu kurejina bada visivu the master. Manyako majibe miyo ile. Utie nyako manango tin akili ni mali milo ni gamu. Doko nenya tuera pa nyako kupaja na nyudu makani maditu loyo wadi. Mapinyo no kebe timbre ka bedu mapoli ni wangu ni ajara nyodo mito e niya regen ngato mako mae. Nyaku ndo nango mito ni egen ngato ma e. Mina fala na pata mtoto musika. Hehe. Chuja yu obtiano wangu nyaku keni ba. Na fala. Rafa ni karatitu kumaleng sana. Wani kino baba. Ineto ni mede sadiku mino. Yeringi karajikelo keno kungati mangengo enki Angelique. Manu wego pare. Ngeko min keno. Mego veneranda. Nelembe. Mego veneranda. Veneranda!
Titi Angelica. Veneranda abe. Keluang ira Angelica. Hmm. Angelica uru beluangi. Baba peri beluang Angelica. Nelayan bikino. Tashaki pa movie. Kuhani kina kufilm patukuli jina manu Vizibu the Master. Ayra film tigin mangengo. Hey baba. Oui. Anje. Beluang ah. Hey yo. Ange. Ange. Mina pata bwana mzuri, mzuri sana. Anwangi rijal maber akesha. Bwana kona mali. Jala sende baritiba. Iko na nyumba mzuri. Etie ku odbe ne maber. Iko na voiture. Etie ku motokare. Inaomba. Dongabe kwayo. Akuowe. Umake gimi en. Unansikia? Iwinja maber nyara. Angelika shido wange. Sawa baba. Ber baba. Uniachie kwanza wakati. Redongabe kwanya kemira kare. Nifikiwe. Akapari lembe eni baba. Kenda do furijalo endengi yengo. Ngondo nya tintin chi wanga shell mako jimire jal. Ngondo nya tintin wanga shell make yi. Dong baba akwanya kemira kare. Esko na yake nyim papa na niti. Mama ingole mababa luanga yuye. Lebango. Pana mama, haitawezekana. Papa iko anoblige, Aisha nipatia fe. Mama kenene ya, lembe zwa chobote mrengo. Kenanya babare muyere nya enwango jalu mako gama. Iko anipatia wala mwingine mwenye misi mujo. Maana katiko jalu para madare ni maru, jalu mibu shiko meno arangi yedengo. Kweli. Eni chobote mrengo andanda. Andanda? Na ya, pardon mama. Mama kwanya kwanya yere ni baba nya lembe lobe rombongo. Anatiko jalu para mamaro. Propose. Anatiko jalu muyere nye beshigama, nungu tiye. Angelique. Angelique. Usilie mtoto wangu. Kuli waki nyara. Usilie. Vinje, kuli waki ya. Sema. Unajua babako. Inye uru mabere. Kali sana. Dana makuinyi sana. Tweki, enya napanga. Ginmo kena kere mateke na ipango. Unoke nyome hiko. Emino makubiku bangi kumesha. Maza, mtoto wangu. Vinje, kuli waki banyara. Lengshin, kuli waki. Pika hapa kwangu. Aseme kakia, iku wakui hapa, akuowu. Ngatu mengengo, erika kilimali binibanga kinini. Ewa shine, ebe mino nyuma nyoma. Haitika. Kadong tin. Urijibu shako lema kumine nedi. Sema, sina ta uwezo. Eh? Tasema na babako anisikia pa. Angeye mabela keshi tekena ngayere girango. Ambe kudu alma urija shibu ni winjo. Ene mechie kushibu daku idaku. Yamazi. Kati ni para kuli waki. Pasi mtafai. Kayo, donga timo ni nedi. Eh. Ntajikaza tu basi. Aya, donga beshiro ntasudoke, donga makatima ko. Kwa mtoto angu. Kayo, inyara kumendo ba. Nimangembe mimi ndongisho pote moya Angelique ombeya ndongishira suya pata fi moya umangarele utaona ati una shaka eh jalfa eh anwango nyako moko eh ya jojo nazi ngo nyenge Angelique sa anja kanisa eh Angelique shara malaika mi kanisa angel mi kanisa simoya ndo ino jilongo angel kudoka mangembe ko shelo una mongaria ana rampi kriteri zuri eh nyako tatie ko figa eh kana lando ke ango Kariro e or kadu mapana ba ishinyo machunguyu Sigie Vinji Wale wote una bataille Mbokipe Mais pour le moment c'est Angelique Ai na bera kashira jumangenyo askar are parati Angelique Wa mupia na kuja Angelique Angelique Iko sas Iko sas Remuti da ko baraka woni yeni Kadu nganyira ne mangema pool no ke miti ko donoke Yakwera Awa yote ni ovyo ovyo ni gasia gasia teke teke nyanga nyanga Nolembe Kulikuwa Parendo Angelique Wewe kwa nini ya upende kusigi Mimi nimesema kwa sasa Ayeru mabela kashina pirango ube yuko nango Ayeru ya niyaika uoni nyako paradongo ti Angelique Ule nikane baba yangu muzaza milipatie Eno ngatu mangengu enke jalvare mumio ila jalvwa Nyako kire Kwa para shelo mwando keno eno. Sheri jani kuchunga mchana mzima, ulikia wapi? Sheri kena nyakuri duwezo ebedo kane. Mchana mzima, jana tulipa kurenyo. Manya uro na wabedi renyo, kuro kenye meeting. Kine kukari. Nolembe. Washede mwando kari kusha. Tune tuchis. Aya, washede. Baba. Yotu ngoba. Ya kulewa. Hey. Yotu ngoba, Jack. Jack, yotu ngo. Odete. Nakupenda sana. Oneti ameri sana ba oneti. Mimi nitakuoa. Ndabe nyumi oneti. Bashai, kina maneno ko nitakuoa, nitakuoa. Periwetweri za bero en Jack ni abe game abe game ire. Ichibo ga madengo. Sio taiko vizuri. Eno chele ngo. Mimi najua hauna ina confiance. Oneti ngai mabera kashene angio gin mabete imo. Pirangai begena ngo. Bana kwa chaka mtu nye anapenda kwa ukweli.
nolembe. Thank you. Ngai mabera kashine ya ngati nyuto akipare iri daku dak. Ngai kuro kashine nyuto akipare daku dak ne wadi. Na ngati mamare ya tira. Enka bera nya meri pedezo ti meri malingo lingo jaro. Hey, iwashina meri bara ti malingo lingo. Washikia. Iwi mabera. Niko na kusukuma nipenda nikuulize na nisumbuka sana. Eh, hey, utiele makashia la mendike penji. Nyoto vya sana, be nyoto vya kesha. Penzi watu watapendana. Eh, hey, kama meri dano marere. Eno ngati mangeni ka Angelique. Gini ya milela kinu eno. Kiku akili ni mali. Tena. Batatitu ya zamani. Kene ni ya, inu wangu tindano gimeri. Re inge ikade manja nok sana. Gigam gipokiri. Re judongo momo yang shon kwa ruwage. Ujuru nyudo mwage. Gigambiri. Nitundo gitegi ni gere migila alungo. Pirango. Unaona bunyumba itaisha tu briski. Inaona tin ngati nyoma wade. Repadire kumini gero lala. Mangaribi wanachana. Kukwe na dhano nyomo, urito gilale. Angelique. Pirango. Generasio ya sasa, iko tofauti na generasio ya sasa. Angelique ya beheri mabera kesha ni ya tekiri maka uuni, kuna kenyo nyolo maka uuni, ukoshiku mashon. Dhano maka uuni koshiku mashon. Habakuwa na tamaa sana kama ayo. Jumashon gibidu nguku tama kesha, shalo maka uuni. For example, unesa... Palapur. Kukunyumba. Ashubo gima kitu yote. Kayote. Agama miiri pinyi mako shima shande binigi. Anapataka. Lakini. Rega mno angulundo. Hibi anaweza kukudesifuari juu ya kitu kidogo tu. Redako gambi no wiki wile memeko manya nok matala mbari depi. Unaweza uzia bibi yako telefoni ya. Kishobo nye wakari simu mibe ni dako pedi. Kwa kufuraisha bibi. Pini yomo shunye. Uzia bibi mutugari. Inyo hile mutugari. Kumufuraisha. Pini yomo shunye. Unauzia bibi kila kitu. Iwilo pinyi mako shini dako. Lakini. Re. Unaweza kutana bibi. Ega mno wangu. Pendana na mfanya kazi. Ido mno wangu dodaku dokuma aro jeratish. Peri ini. Na shofere yake. Edo kema aro driver pare. Kitu yuko napata. Topinyo mo kende kene majalo bemiri sezo. Elu neneno dengo. Tama. Tama inatupita. Hatu tosheke tena. Aeri mabera kashi na tama moti yuko nindomeni. Utiele ya kesha. Dok pinyo moko shi mwajin miyo iwa. Kuna kenyo mwanu wangu ya uberoma wangu. Na wepe kona jua. Nolembe. Maere matinu kito gambiri bebedo ngu. Kumdano sheke inu wangu ni ya dakude, same ti otpa shware, wangalube neno pinyi mablela, mila nakujere mabero lozo. Jale, same ti otpare, ene neno nyako mawakore malingu loyozo. Ini kedo gere bedo kani? Pasi fulani. Musika alikuwa na batoto kama tatu kunyumba kwabo. Me anadanganya fiance yake kama, yeye, hana batoto. Dokinu wangu ni ya anjire matindi same nyolo kayo kayo doka deki pashi bangi. Resame neno wangu jale matira manangu makubinuga ame shakundo ni wunde, nolembe. Kuliko ni yerni ando ngati kudabia deki pajere anfuda somba. Wedi mberengo ome kunyime go para. Anfuda ya tin parambe. Sama jalo binungi odung yuringi ikare. Nya karamanya ne wunda wunda. Eno meru dongo bedo. Kilimali. Akile ni mali. Kuna niambia Angelique mina kupenda. Mina kupenda. Iyerra kwa Angelique mera meri. Bila bo. Vuma mba yelembe eni. Kiwasa. Kani paro. Enye tuko naona hii. Pini mwabe neno kawuni. Shauta nitendea, njini kwa kuwata na boka. Mapenzi inaomba kusema kwe. Ipari niya, anda meri reshubu ni shungo. Angelika beri kule manda, meri ubemito anda, kuna kini yera ndani widu. Bambi kumaisha ya bunyumba. Dok meri maibi eneno tiri madida kesha. Iot. Siku mingi kuliko bongo. Nolembe. Doki, kani yero vopo, ne daku peri. Eroyo shan, kuna kinyo furu madida kesha. Nibini loko vupoja dong nilai manda, tile mateka kesha. Kweli. Gima pina teki yeranda ni daku piri, yeranda ni jal piri. Ngo, natama. Gima we kisini kuna kanyo gima tinu kedo gambiri beshungu ngo, utie vopo karashere kutama. Kwa kukipata. Nolembe, pinyariyo ini, utie vopo karashere kutama. Meno inatoka kubebe akisha zaliwa kwa miezi fulani, na anaongea kwa miezi fulani. Wangea mabela kajina kanyo nyatini, lake shaku uok dui marokani. Kuna kanyo yungi uro marokani. Mangedo meri yungi ndo marokani. Na ana uwezo wa kukufanya, kukushusha wala kukuinua. Nolembe. Tuishi na kweli. Gini mapira teko makuwa biru kuleme manda ikindu haa. Dok meri maibe neno everim. Nolembe. Ma inda day tie kurimi kuwa piri ana tie kurimi kuwa para. Do ngatumano makuguwa kurimpa wage. Marim neki wakuwa kekuranda. Enki ngonya nibisho barimbo javudisha. Nibisho bekuleme manda ango. Nibisho bekuda pel pel. Nisho bekupala. Igeno meri nebedo. Eno gini mangati mangengu enke akili ni mali beyero ni Angelique. Ma e beyero ni Angelique no kendengo enke beyero iraku irisheko mira nyamira. Mirango gero bebedo ngo vopo. Mirango gero bebedo ngo tama. Nolembe.
one kina kufiri kutoka jina mana VJ Evil the Master. Nikurika mangengo NK Venus through the movie stream. Nikidonda. Kwa simu zira bidabora yoko zira ngwana dekera bidabunga right na ko film kende kende. Belgium. Akiwa na kidonda. Eh kan iti kurem. Usikamate kisu na kuingiza. Kuriting pala. Dekana ngati kurem. Kuriting pala rai wari mpara. Ile ni mapenzi. Nolembe. Inore mutimir. Hayombe kumizana. Ngatumanu tie kurem. Ngatumanu tie kurem ikome. NK1 check wa guo kurem baja wodwa. Ine guo kurem para na guo kurem piri. Yangu inashinda yako. Nolembe. Anta mire leni loyi bambeba ana mire ni loyi toba paniki na kufini kutoka jina mara visible the master safari be medreke neno ngatimangengo elka kili ni mali eh kwa angelique man piro nikufundisha elimu nolembe akili mali sinisha kuambia hata depuis kitoto na ningali kwa mtoto nilikuwa na eh hey, inyo we randaba euni ayeri do akili mali ya ni ai mafuta nyatinde donga bedo para jara wiri kwa bedo wiri kanisa nolembe bedi kwaya ni alama ya mvua. Mm-hmm. Na ukiona moshi ni alama ya moto. Ngai mabera kesi ni tekene na polo. Eno bedo la puru pa kot. Kuna kanya ipa kot. Enke tekene neno hilo ngenya mashunuti. Kama sasa. Nchalo kaone. Vule na nyesha. Ede koto beshido. Kom akili ni mali unuangu bende dako majara weri. Ini kele mabero. Jabijo bia. Unajua. Nilikuwa na kuambiaka kama. Kila. Nangamina ni eri nyea. Pinchi sheke. Kina mwisho. Bedo kuna shaki mina jikipare. Lazima nifike kwenu. Gino pire te kutinye makatundi bengu. Uwe kama Angelique amepata akili. Uwe kitu jupi udingi ini Angelique udarinuwa akili mali. Haitawezekana tena. Akili mali medu ngobeshila arengo. Haiwezekana tena. Shabola arengo ni nedi. Kusema baba yako ananipangia nini. Imina wa shinia uruti mpanga na utie kuplana ngoyiri. Akili mali. Uruti kumpanga ngoyiri. Nipoze ni oleo na garso mwingine. Akili mali ayiri mabera kesha. Baba beheri nye makagamja agiari jalo mukende. Kama sifanyi nye papa nasema. Enke ashubu ngu ni kadu ile mefajara njudofu ara. Makati mgini meye erosha. Tena. Angelique. Ako. Njo mwenye ata kuchagulia wei fiance. Imina washinia urure mashubolo ndiri jalo pili makigere. Mutoto iko na drua yake. Ngei mabera kesha natinu tiku akipare. Kuna kanya tuero pare. Ya muhimu usimuzarau. Gino mapira tek. Kadi shikmi biblia bera nya kudi nyuar jaran nyuro kuna kanyo shudisha jaran nyuro peri. Sema kama. Kuna kanyo wego. Kwee usi. Enkere uchingo niya urure mako londiri ndo dako kuna kanyo jal mako tin yigier. Nini. Ineno pirango ebe londo eni. Nitoshe mnyofu mkinywa. Apana kilimali. Nyukinango manga maraj matushi ni wishi mewinjo. Umbea share da kilimali. Oh my god. Kodi kiwishu kumeni eni. Buwana jako tudokeno eno. Shana pare kumoto kari. Oh sweetheart. Ntuse baby. Kelembe. Jala mondo keneno. Jala lonyo do mira jala lonyo ba Jack wonu sente. Oh baby. Oh Jack. Ushafika? Itushe. Ushafika. Ya tundo do. Yero yero kenen chaba oga. Okay. Nilisha kufikisha retare kumbi niko tu pamoja. Kaina nga tundo toki shendere wati kulikara shelo baby. Sa, tuende. Aya, washide. Emongo, emongo. Aluri bandeko. Oh, yo aluri bandeko. Chalma shinge beko tingo dako na shindo chido kodi wange. Emongo baba. Chalma shinge beko. Utingo dako na hiyo. Wala ni maneno yenyewe niko naona na. Yaani ya abe leka leka kuna kanyo elembe maneno kutongwa nga. Akili mali chako nizungo. Ya Mungu ile lemba ngo. Akili mali. Askau. Yari mana? Usikuwa na sisi mbali mbali. Kulibe kupido ishi matongtong. Ile ishi kushangazi. Maeno kuro tali. Yo tabia bana mke sasa. Ngei mabera kesho na ino tue kure panyira manindo meni. Biko puru na monyoko na Gimaru shomuti kusente. Kote na monye hana. Doge dago jumumba yaku sente. Monyoko na depine. Nolembe, ili tue kutie ndari yo. Katipine. Mano tue kutie ndangwen. Eno korombo oga akili limali. Kukisi mina mujua Angelique. Angelique. Unu kiri kiri. Iwen uro mangeo kuna Angelique. Angelique shomuti mungu nale makubili kuma. Ana. Ni baba yake njoko na mungoza fanyi. Anangeo mabera kesha uonre matinu metere mwenye wakati mkumeno eno. Mie kitendo ya hivi. Uonre matinu kedha metere mkumeni kumana Angelique giri gire mbe kukura makumeni eno. Yano, mina mwenye. Yalo bino angeba. Uwe kena mina mwenye tre. Yalo bino angeo tre bie. Na babaki iko patroka bangu. Uonre tijera ranyo maditu sana. Shaksa mdi.
anawaka. Njako bashi nsoko kuna kinyo shinga busiel paja Kongo egamu dako. Na miezi ngapi? Nolembe. Egamu dako yinga mashinde gama nge. Mega meriemu yinga shell nge yingo ndwe shido. Nolembe. Ipari ni Angeliki shubu yudokode. Kadi bidwi bedongo Angeliki shubu yungo nyama kibigiri kia makumeni. Angeliki. Anangi Angeliki maber. Muyua. Anangi Angeliki maber patro yangu. Kadi na huko na depine ile iko na katre pine remeno kodi yengshwini. Angeliki. Mungari kwanja. Bafiasa. Sasa ingekuwa na mutia kunyumba. Ingekuwa na muna kani. Rafiki yangu. Kama. Ne? Kati nfuri kuri lele beti makumeni. Kana lo ikite or kidongo shibiro nine di. Kata kiuno. Na dizemu. Ne nangayana kuna ngon nguta akak iya puki ya niangwen. Lakini Piero. Enke Piero. Ule ni mwanaume. Na mini ku mwanaume. Ende nisho ananisho. Inshallah wabineno. Mupige Piero. Wabine kena kude. Tafute tumupate tumupige. Wasaye wafude wanegeshen. Na mini kuna nguvu ya kupiga. Arati yeku gosho kutego migosho ya tiku kiro ah. Sina. Piero machache munu wango bangangu. Rafiki yangu kumufanyi ni. Jari mwana imirati ma. Nikuru jera lonyo. Kana patro. Ini cuma tahu kujara lonyo. Jera ngama jera nang jadi tahu kujara juru lonyo. Juru lonyo jemir ku kamera ba. Jadi tahu kugingo. Nizimi ya wala niace. Kamu bangun di mana orang kamu yang kebe kuna sih kuda ku marah kuroke. Wala ni pati tansi. Ayo nyo pressure ya mama ka. Anu ang toja dunia ni deh di be Piero. Jera jera jeng ayer jadi tahu kujara lonyo. Juru lonyo jemir ku kamera. Ida sih ane tahu kujara lonyo romo. Jara lo nyimir kuda mira. Mone kira kufirmu tukuri jirma na fiji with the master. Kumene kare shi debusha der no. Tungira se diang no. Kama lo panga mono ngoye, winyi lo panga dimo tu. Oka choka ye. Nolembe. Kwe ka panga nama ye, tungu keng, keng, jitungi risho kumira nyuara. Mama. Mone kira kufirmu, kumishi mitra half, muna kinyo kuota, nyo 1 kilo. mama. Jara pana duke na vanga mwai kumira. Linda. Mama. Linda. Mama. Mai, na dawa, unete mkubwa wako. Papa. Kili rapi kuyat, kupara stamol, kuna kenyo paradol. Nija didwiri. Numiru wadid. Mungu inye, tulikuwa na panga ya kuwa. Eri, mabera kesha ni, mama rima, unga rima, enke plan manangu wabedo kwa minyo manjelik. Ah, aki. Le, mene puo do, jal mangega ame. Akili. Anji. Le, manda. Mama, Linda toa kongyero. Teko tum, ikubakili ni mali. Giku jal parime piero. Gita kira om kode. Gita me bilang om kode. Seleb, kamu Roma. Mana kita ku film kode buku ma? Nelayan begini bapa. Ini tu ni meja saya di kumina bapa. Nyaku lando keberi. Usama ina kau. Unia, pimbet ini tabdo, lembang o. Bas, jumanyir pajak ada kesosokri kene ino. Rosa nyira pare. Ya, wabe make wanyone eh. Kitafika sapa pimbe la jaya. Na bula wati ndo doko vekaratasi. Eh, wang Jack. Wabe nendra ko de tineni. Wabe nyo wabe nyo mai be songa songa. Bona. Watoro lake zo tineni. Kama tuko batu gani? Eh, ebike ngonya wachinga. Ini. Si apataka kuraja kuambia akili mam verite yote. Eh, no, bera kesheni ambe kutego mira ndaba ni akili mali. Ya kuni kena yetu mbare piwa kulo, shalo pi tuwa itabu miki kuja. Tante maisha mkudanshi. We, aneno mbare keshini ya babake tukua parele matek. Babake tukua pare peko. Kia kabisa we, unwa he. Una... Kena na belo unema endie. Girombo kone kene eno. Na mwekunda. Ine kuwanya ile maini. Muone mwini. Kenene, abelu ya swa, ndumba. Weye. Gasia wewe, kapusu kanyao. Tua leo we. Kakatra katra. Niku. Tinibike ngonya watie. Ishobo keto piri ini kende kende mako jako duwa kwa dog ni soso iwange. Anjini, ona gizi niku. Kende ndriki ni mitie kudono. Iti ukirango mitie kudono. Dako Angelike wei. Ja ire maitie Angelike. Konesha leo. Jo njuko konacha jaki anatukosidere. Kende, ya tinibike ngewa. Kafuri kilo jako weko watinu wango ni gini mwako. Ye, kandundu uyo. Kandundu uyo. Nekwanya. Kapusu kanyao. Aplate, safe deja in semena tu watia ta parfe. Kende ya yenga shell so kawuni pa perfume de wagongo iko mwa makeup de wati mango ni loyi yake neno my pala bye bye ipo dobe oi pare keno ge fo nyona angelike ge nyona angelike keno kabisa kabisa jake wetu we ya ram we jack mamwano ine beti maram la koma we will ba jack we will mandu kumela kufia nini
yana kadu banga yu do ba fura ba nanu ba. Ayo fura ba nanu fura ba nanu ba. Ayo. Kado. No leme. Leme no kilo leme kin pashi migu para. Ibilong gwa dia longele banda. Wone kina kufi. Mumuta wa ba. Nenji duka kina kun akili malika na shere kupi jiro pare. Ibilong gwa dia longele. Jika ti mori asos megi, geti ma trene ma, geti ma training miwe remi kikeno eno. Tambo. Yeni kina furi asos mira. Piero. No lembe. Ibilong gwa dia longele banda nyele. Mumuta wa ba tambo. Oh akili. Oh akili. Kwa nyumba tazasa Angelique. Eh, imi na wajina dunisho bado bado na Angelique. Ike. Iko mwanamke. Eh, mabera kesheni Angelique tingata mamon. Haiwezekani. Eh, yo kaina ngawiru kani. Duana shobongo ni bila salwa na Angelique. Ya hospital. Eh, Angelique tie wadi hapa. Kwena mwangati mangengo. Erike akili maliki no yenu. Angelique. Wale gani? Na nini yenye na mufiki? Wadi hapa kani, anga mtere wadi. Kana miga na pigo na watu nyayo likani. Eh, jifude. Jifude nere fude wange yongwe nanga magifude ne. Reni wadi hapa alimarash. Jangan para ikino do pimer do Nying dia punji muasha pimer Nyelembe keno Nani anafanya ile mambo? Nani? Wenda tundo keno wa patro Mambo Kujake na mtoto yangu Nye mashimuti mwale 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 Aine Mie Mie ndio murega He ana murega Kata mara ini Nye mashimuti mwale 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 Ananyonesha kwamba mie niko feble He mwale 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 Mie ndio mwanaume He ebiki ngonya tieni sho Mtoto yangu Iko kujitakina mie Na fa Eshimu ni mulo koma Eshimu ni mulo kwenye tini para Kulima tiki kulendiza kufranga mati kodo. Mamba kupata ule mtu. Winda Kongo. Ule mtu. Akuna tamara. Ene yungo bare mali pare. Itapasha kwa ule fiasegi ya zamani. Ana paro nye eno makubenyo jal pare mayang shonere. Mufude. Ina pali jamais vie. Mwa. Kuna duwa kutuke kuba. Kuna duwa kutuke kuda ba. Enam fo. Ati dan maraj ba. Eto de richesse. Wana wiki pashu mingo amboni ba. Ayutu ngoto ba. Kuna nuang banga jara lonyo. Mwoli. Winjo. Wiete teke. Il va payer pour tout ce qu'il a fait pour moi. Mbite mitungo ebe sholo. Pigimeti mungo natin pare sholo. Ule anajiatake na mie. Hey, fuende midoke tema ha. Unaoza kuwa na rezon. Iwezo kakare. Lipa, ule kitu nyana fanyi. Jimeti moi, esholo pia, esholo. Kabisa. Emi temi tungu ishbesholo. Piero, pale kwenye unachunga makitare hakuna mwenye atagusa. Hey, Piero kameguwa kegeta mwono ngana mshu mulu kumembe, ngana mulu mbe. Mwakoni kwa mwondi wadi ya, kiguwa kwa kita donkene ni kilum. Kalembe. Police national likeno nena shonging do sati madit rozi manyana okfitting mane kino kufilim kana manga tumengengo enke patrol murege unena komando shimyo bar report ni police be kuronga be kuropa re eh ya akili ne male jemake keno kraka ekoti na Congo uivi abasi na zairi te oi tija kuo tiao yeso Voilà. Ali Bambi, gimak ngati mangengo enke kile ni male gifungo kino mira nyamira. Yo kani to kuzwa te. Tungula lembe. Tungula service. Wasati chini kuri kore, wasati kuri kore. Makofi. Ah afande pirango kumena afande. Oh? Afande, afande kwa nini unapiga mimi hivi afande? Okay nayo. Ya washio kuri. Arachon. Kinango chino kupiro. Ye, ozwe. Umako make. Sulubani. Yerango. Katre mama, soyi yamo. Wewe, jakuo. Kwalo dano. Mungu nikumbuke. Roto Mungu. Naomba presa. Makipo iko matoba abekwa ni makibini lembeni roto Mungu baba. Benga taxi man kuna. Wewe, boda boda luongo boda boda bin. Boda boda bin. Luongo jal para goke no eno. Matano ki. Luongo goye keno. Mata. Idi. Mata si mane. Wewe idi. Mata si mane. Idi nge, idi nge. Kengale bi. Ale. Kureshoba, kureshoba. Sali Bambi, nyaku nikeno yeni odi atumira nyamira alitabani. Imanjiri ya gifude kabisa kabisa. Reka uni lembe nukula wakredu wiki kumati mangengo enke akili ni mali. Akili ni mali. Akili mali re, mutushi ni mio futi ire. Akili mali re, mufude. Mnye ebe weke, ebe shoba jal mukende. Akili ni mali kinyo lembe moko dengo endebe yuakware yuakware. Shali Bambi. Kami. Oje kin mangengo enke lito mi miru mira nyamira. Awesome. Bas, jaku tundoke no eno. Nini na kupitikania?
Eh baby, anga wa mkado kumeni? Umai niko na roti. Ananga aibara kuwa nkula beduogo. Sani kuna rutia. Kada mbedo kaduogo. Tatu waka nifikia. Eh, jumanyiri mwakadee gamgibini banga, gitundi wanga. Wanasema mie njo, niko natafuta malaria. Eh, giwajo ni are mabesa wisha baragira. Eh, gishako ni fuda. Wajambazi, wanatafuta katu na mwona kumwere mwona. Angewe mabera keshe niya, jukuu kujune kiminga mwone. Gisawi yuri mwakene kene mimi yoreti, niyewe ya badara manano. Je jure au nom de ma barbe. Bataon, watawa funga. Ya. Yeah. Angingi yango. Ishiba matia kuri ngambone. Mira kombe ngoji bitu yoge. Pi, usinifichi. Abe yerne yerle me manda ni Jack ino kuri mungele makashelde. Nyakono me midonga yer ni Jack. Mbaya tamu nyini bakosea bari bafi. Eh, angingi makashelde me matia marani juma nyirisha. Kunupiga. Eh, gimaka wanga shere gishako ni fuda pare manano. Sabali bafi, tutawapata ai wala watabafunga ai. Eh, kadu juma nyira jimenu angine ne demanji bitu yoge ninedi. Kipe. Unaona mwenye anafanya maneno itapasha kuwa iko fiancé kwa zamani. Haina na baranya ngana mashoti malembe 10 sio bero bijalo bila mashona kile male. Mtia kupoizo. No lembe. Eh ndo ngurura ni kete bare mabusi kusha. Eh? Ururo ibare prison. Eh? Yako ndike winya kile male dro prison. Akili male. Mama nya kile male. Kile male tu ya banano, kile male tu ya banano. Akili male ataniurumia tena. Kile male. Ano ni kukisa maita kesha pada nakili pali kukisa sana. Shali Bambi. Presha kwa nyako kendo? Angelique. Angelique. Doktere. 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 Yesu. Eno doktere ozonge ba. Yesu. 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 Eno doktere mwama kuni ngonji lungo. Doktere. Kitu doktere. Kayo doktere ya ketimle mwakono doktere. Doktere shorokine eno. Nelembe baba. Nyako kimande ndo ngbero mabere do ere kangomo ndo teme 10 ni. C'est pas ce que je veux dire, c'est rien quoi. Ayi ngona la makoma ishipo tembere kumnyako we. Nyan mande madu ngobe wisho de giriti lokere maleng ndo ti mabere. Ere kedong lemba ngo. Eh docteur yero je comme je connais pas je comprendre pas je comprends. Muite baba. Que go simu ni won. Si tu je ne comprends pas, je ne comprends pas. Alors maintenant, tout a en tout cas léger. Zéro. On est qui? Oui, si mouille. Donc, qui non? 081. Qu'on a gagné 2. Elle est bébé. 082. Oui, allô, hapa ni patro Murega. Eh, hey, tu es jara lonya Murega. Mara lonya majuwe to kunyega wecha eva. Eh. Kwa? Kwa? Eh, musika yangu anagonjwa tena. Eh? Nyara bere moke ndo? Nini ndi? Sawa, sawa. Problem haiko. Ah, le marache mbaya umeri kude kuyata bibino. Oh, docteur mimi nakuya. Docteur mimi nakuya sasa hivi mimi kona vene très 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 sérieux ma. Eh. Oh ya Rabbi subhanallah. 2010 na bidii. Dal pare luyo. Kile ni male luyo. Lembe kino. Lembe lo credo che kile ni male erre manesha le kedo difuru nyako cha. E che ja kuete bande. Mutu mususu. Monga busi es. Wo won. Yo arale abla. Jabi jobi. Olembe. Sogoro. Ah songoro. Eh, mak mak tuki mi lache go simi pa juku ja erdi ke ju adre sene mi kando kuna ganya mi buji. Ano sene mi do machi prizo. Mokia ni letea franga huko ya buji. Na ngoto kwenye na sene mi buji ba. Na wewe analomba franga buji. Juu ebe kwa sene mi maito ba. Yo, solo la no kiji. Wewe, pio pio. Vitua. Asema kama mulete ya franga buji ba tanitosha damu kukua. Gere ni atekeno kwenye ngo sene mi maito para gibe wadore makudi uma. Muko karibu. Utishe ngini. Minit. Mufanya mbio haraka sa. Uti mpio pio bacho hae. Chopoti malai mabuzi iprizo kae. Sekonde mbili tu. Munafikia wapi? Uo kani dongeni. Kwa labala? Uni wanga yo? Mimu asemi ufani yo. Oye, sawa. Yernia, ayero kitimpio pio. Kataliku wanisaidie. Kayo kwanya kwanya ati mila kumeni ba. Wanisaidie. Ukwanya ato ba. Tanga mbio mbio. Yokeo sile nya pio pio. Mungu baba.
mungu mipolo. Yesu Kristo. Yesu Kristo, tina dong ishir debak udeliel, jeng Easter, kurang kenyo jeng Pasca. Iko inosa kumaneno nyana nipa. Ane ati pare inosa joga ile munti ma Kutoka mumisri. Kene am innocent. Ukabalibere. Nikusema mungu. Loto mungu marama maitu jintimo na Israelo. Nikikumbuka Daniel mupango ya simba. Yonkara pui kum Daniel bende ikumlembe pako. Lamfor ukamutosha mpango eh asure itu ni wode kodi la Lamfor rutu mungu baba Daniel bali geuka kuwa marafiki pourquoi pas mayuri ngikari ikitu Lamfor doko ni jarim Daniel idung peri ni rutu mungu pirango go ana makibini konya bende kodi peko mani iye mungu baba mimi nakufia hapa bani toshe baba yangu baba ame kwenye ya makiwada kwa keni ba kumjitu ya manano adubo ngo am inosa ajoga kuna drua afande choja ja mabusi deto tie ku akipare ba oyo Watu wengine enke bona jako mira nyamira wameenda kufinuka kwa jina la Visit the Master. Neko ni Venus Street the movie district go sims zile bila bora rio zira ngore kada bila bona right. Ni wa coffee limo kende kende. Emona memo ndo kino eno be America beri kuda nyira pare. Na kele kino eno giduke pacho. Jako mer emer. Ne abari de pana do. Emer nyenge de ruinyo ire baba. Wane kina kufirin kutukuri jina madu the master. Eno lito mimir. Lito mimir. Yolembe. Wajin nga tumangengo nite kili ni madi bekadi hiya. Wajira degu shokari kumekeno eno. Alete mungini. Anu tire pashu. Dune nungu nyamerle. Yena watiri pashu. Andungu konya utiri pashu. Dune nungu nyawang sana. Anta wang leba. Ah, mereka ada dua ringgit yang kau dua kapa coba. Wei Peter, mak ikhnan ini. Bojar alonya wo patro, wo patro. Itu ngaji manggeng enke patro mereka. Demetro bojar alonya demu kamnyare. Tuh kan sabah ibu, sabah nyamai. Tuh mau. Wah tidak kubeni veguok velei ve penyanyi angon ini. Wah kau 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 me. Kubeni vali. Dinge ponge. Hondondo. Hondondo. Angelique. Angelique hondondo. Ele bango bari nyanga Angelique. Ivudi manyir bangeno. Hondondo. Angelique hondondo. Yango mojiba yobe. Eh bango mojiba yone. Hondondo. Angelique hondondo. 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 Pata kule. Hondondo. Hondondo. Shiba yobe. Oh shiba yobe hondondo. Muzima. Inapata kamo. Toja le zombe kari kusilingi birabi de kome. Kondo mre mutu jeba pare ba. On don don. Don do. On don don. Angelique. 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 Muki wangu. Dako para Angelique. On don don. Eme el kino kebere. Kaya tu kitu patapata kushi ako. Pin mo kolembe jeba pare ba. On don don. Angelique. On don don. Pok pok. Pok. Angelique mwanamke wangu hondondong. Angelique. Angelique hondondong. Epoto dingeya abere kino keberi. Ora. Ayo to shamni, oh shamni mbata kino. Angelique. Angelique hondondong. Angelique. Evuti ngokne, jali nyoto shamba bata. Angelique. Angelique hondondong. Angelique. Angelique, on dong dong. Yango mushiba yobe. Yango mushiba yobe. Yay! Everything on. Kwa gina si tu uje basi. Wano wado kudo. Kwa wabelo kwa rekeni ni chano mabusi pare. Kuna kenyo escort pare. Wano wado ku. Patro, murega utundokeno eno. Ngwe? Une ni rema utushi ni fudo nyara. Boss karibu. Nelembe. Bandu kwe. Epada malane ngombuk dema ko bambe ne lembe kino. Mai pala babai. Mangeni gani? Guok dena ko ngwe kino ino. Ure mo fudya tin para. Ko fudan jeli ki manyara. Boso dar ne nyang. Ni anga te mangengo en ke anyira. Pa jakre mo fudu ni fudu nyare. Ma Angelik. Makoro. Ne lembe kino ngwe ti kona. Ngwe marash. Eri gani? Ndumba aramu. Wondumba nyoro ndumba. Aramu wewe.
Le marai dalu marai. Wen marai mitu gongonya inyola ndumba, won ndumba. John ndumba dit. Undumba dit. Nelembe. Papa Angelique. Papa Angelique. Bonjour à qui tu arrives. Nilizanya sasa mina letea mtoto yangu. Ile mishopoti magini wako menifuri atushi ni miyo kuwa para. Nitini za teni para ni miyo hiri. Igami kito lemako menitimanyara. Musharati. Dan masuwa sana. Jatema sana matale membe. Ndumba di ningenwe elgeno di nguruwe. Nyuma ya musika yangu. Karabini nikini nginyara. Karani nikini kwenyara. Anegi. Hei nino lembe embe. Nyo lembe. Jere lo nyolo kwa paro pare. Bonjour mama. Bonjour police afande. Bonjour mama. Papa, na yeye kutala kilimali. Papa, na yeye kutala kilimali. Abino dena kilimali. Akilimali maja kuo Makwalo awi ya badano Ya kalibanda. Akilimali, ya kalibanda. Wakile la kaya akilimali. Ha, ibo the international man baba. Cross border mix. Wane kina kufini kutukuni jine manu vijay ivo the master. Elfu mbili kumi na bidi. Weka, ya kishirishini. Nelembe. Nika makili mali je wadokeno enu. Yo, hambolo yo. We, hambolo yo. Zala Claire. Wewe, mbata. Pesa ye mbata. Dokping. Wanda na se. Eja kuo, ikualo kwenu nganda anda. Ikualo ngombata, nta shalo ja kuo. Jalmo kualo mbata jine kupi misha imi walo kuba. Ikualo. Nya seleb. Selebo kwa mbata ibaga. Nolem. Elfu mbili kumi na bidi. Shapa kazi na bidi baba. Oh my sweet. My sweet. My sweet. Unisamea akili. Ya akili mali wa akili baba. Napata ni juu yangu. Nilito matinibe kazi yepi na akili mali wa akili toba akili mali. Ike. Tusahau maneno yote ya zamani. Angelika ile mabera kesho na wili kumlembesha kama Sean. Sasa imekuwa mapi. Wala imekuwa wewe ndio ndoko manyenye. Yote nimepitisha hapa. Nilito makoshi makaji yakakae. Nilikuwa nakombea wewe. Abero kwa ipa na Mungu ili. Tima. Ishunya ni ishingudi uoro. Ayo ber sana bafui ba. Sasa siku kani kwa jitayarisha kule kuona wazazi yangu. Kada ni ndo makani mbeshi ikripi ni bidona na juri juri para. Kuanzia sasa wendo. Yai ka uone shede wange. Akili mali iko nafika kuja. Ende akili mali bebino para yope huyo. Chei. Inega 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 mwa. Akili mali nyanga kebere akili mali. Akili mali manda. Sasa, kawuni. Ngali najiuliza ningali na mashene hii kumiko. Gina plate vuri magoyote inatie kupingo shenga. Chakana pingo ibibu kwa shenga. Enda binopeo. Sawa, utatoka leo leo. Tinde bevuto ngoke na akili mali. Tinde bevuto ngoke na wakati ndipa ashushe. Bevuto kuna busi. Mwana mwasi sala nokio bima. Sina. Ah, mwana mwasi sala nokio bima. Ozonyo to saa mwake nini wewe. Olobi nini. Kiana nyeko wapi? Mwane kina kufide. Mwane mipeke na mecho yangu. Ule masikini. Ya shan, maendi ya midoka nene kuwanga. Kire kire me, baba. Jiri. Waerini, ami itongo. Jio kuvize mali yangu. Bakol. Angeye mabela keshe ni ya kidano wako minizo gitie kwa plan. Etie kuri yako minu shamole impara. Anatie kulonyo le sana kaya badako. Cho yangu. Gold tie. Korta tie, kunango tie. Da, nyanja mido shamu sindi para. Ami itongo lembe ini. Kiwezekana, atafika. Ngoya, ebi tundodo, yori matida ya. Bas, yori nge kare maji kwa nyakili mali. Gido kifuto keno wikolo megi. Giko jalo pare mapiro. Giko jalo pare mapiro. Akili ni mali baba. And fail him. Akili mali shakuleko. Nyanga tumangengo erke murege. Mutie uon Angelique. Ubino keno kolo panga emido negi. Epo ingwa nyimaraji kwa nindo. Eno lek. Nyanga tumangengo likakili ni mali. Yara lanyo nangure ngwe keno yono kolo panga. Ashidashi, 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 ashidashi. Nalembe kino baba. Mwenye maraj ashidashi, ashidashi, ashidashi. Nalembe. Eish! Nyai kino mwete pui kwa nino. Yero nitoke lebango. Nalembe. Yero puto lokre wanga bungwe nkino mire nyamira. Mwenye maraj akesha baba. Sama akili ni mali tujinipoi kuwika vuto. Teki aingwesh. Ringe ikare. Enu anga wade bia kikrita shell keno yene tingo jala bari mapiro. Ekwa yu koti pozele. Uy!
Pozonge, pozonge. No, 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 no. N-O-N. Na utoki hapa. Austaili musika yangu. Ja. Amitungo ipajibara. Ichiboka mnyarago. Kene na belu. Na gari. Ingyombo na luweta. Merika na ngembe kari kumutu kari. Pango kumutu kari mapanga nye bili pajibajara lonyo. Ino kumazao. Enja nyuar media kesha. Kabambi kui mungini. Nye mabela kazi na tinga na madini sana kulipa shweni. Na kiese moe ya po. Kukirito shell kene kene mebia. Nye bilo ni nakuro anu. Pene nini. Nye kira. Papa pombe. Atie kukongo wakai wende murumbu pajibara kaya. Ya kukamata musika yangu Angelika. Konga shell kirito shell kene bilo ni nye bilo nyotoko minyana Angelika. Na pombe Angelika. Konga bilo batu nyambe hindi pinyana Angelika. Moe ya pombe. Kirito shell kene mikongo. Go. Boss. Inatosha. Ngoye, ashia lodero wa modo, kima pita tia kuchimir. Kese moa ya pombe. Kireta shell mibia. Juu ya mtoto yangu. Minyara, kireta shell mibia. Amu. Mino timberengo. Ilo. Ilo timberengo nyanokde. Chongea katikati yenu. Maeni timberengo. Iwinjo. Tekeno huishi huishi kinuki ukuja. Anambeye. Na uu masikini. Juu ya mtoto. Kashan maswa maendi kukoti makuwaya. Nye ebino nyatoko minyara. Koti parigeno koti bajango di. Baba, fasi kunyumba mungu. Baba, karibu. Kabedo tia otka yo monde kudone marash ay tingo jal pare jango dia ino lembe ngeko nga ngeko do poli wari kino kufinu kore jide mada vijibu da master jango di kiko do poli ibini nyum muingi e vile ah ah apu kiwe ah ah monde kudu wadwara tune wadwara madese wa wora tiwe mi oteni Carlos ernya tiles ba Carlos or tile Carlos kabedo tie fasiko komuti embe mama wania kariga kai de wabedo nelembido jango digi kudu pole nelembe getoni ngomkino eno godi madrid Wana kina kufiti putu kuna jina mana viji with the master. Nelembe baba. Wana kwa akoti mi prime ya. Eri nge kare bosu aikino. Elu nge nyamego. Elu nge daku pare umira nyamira. Jibuwa kwa mongo. Nelembe kino. Nabi kwa nishima. Chone gi warba. Kene nge jimiwe gi or. Kwa mde gi kwero gi bedi wingo. Gi waro kade gi the tiles para muti di ot. Ide gi wada wara pigi lela. Kiti yangu. Kwa mpare gi shobu di wingo. Akambali. Anaheshimia. Deworo. Tiwe midi odbara deworo. Kwa gizi. Nenchalo. Angelika. Mtoto yangu. Licho yangu. Angelika manyara. Mutie tongwanga. Kata kwanza. Bwana ya shua yake. Eno tijal mimi itipare gire. Ma efoyo gire kushwinye. Fama. Donganeno nye ya makwa mikari ni jal ini. Wekubire nyome. Uona kwa na maneno. Kusema neshimia njole. Karelaji njoba naongo. Jalere tie kolembe bakene nye agibe woro ginde tiles midie ote de bagibe woro. Kuje bangi ota fie ya jango di upole. Nolembe. Jala wobi wanji baba. Ikalo lo kiti. Ale, ubinu bedi kom. Nen woro ba jango di keno. Sasa. Gaboni. Akili. Akili. Furaisha sana. Iyo mshuinya. Diyo baba. Afoya baba. Maki ginwa ngengo elke waro birre mo nyanga. Lemo kene no dengo. Yuinjo. Ha? Niko na mali yangu. Anma ibe nena indi atiyo kulim para murumbu. Yote nyo utakuwa nae, aita nyongizea kigi. Ginmo kene kene mitiyo kudokono ngenyo kinyo. Mesho binu koli winyara na medongo pinyo para matiye. Mutiye. Alo nile sana. Kwenda semea bazazi yako. Shidiye ni juri nyo peri. Kaishe. Mukui. Gikiri. Ukamu bin. Piginwa ngengo elke pinyo mpanyara. Lema ngema mido dembe pinche kati kudo murumbu. Ofoyo. Upwali war kido keberi. Piero, upwali piero. Ngalembe kino. Ngatu mangengo. Jango di kilongo kikudo poli. Guoke wangu wijo lema yeba. Jalfu wa kuikumi. Jalo ngaramu kwa zimiel. Piero. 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 Piero upwali. Nilikuelezea kama mie niko. Ayero yiri. Kilima. Nya ati jararieko. Tunaweza. Wadarudu. Upoli wadarudu. Mwaka kwa ikali. Kwanja. Kweki kweki. Barasemaka. Yero kumaye. Kuenda pole pole. Shido yore. Wada nini? Joku fika. Muti yetush. Nolembe. Pole. Araka siyo muendo. Pole pole uta. Fika. Bonga. Ile sisi ni tu ile. Eyo. Geng.
peng. Pima tena pa. Kedo kedo. Pam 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 pam. Chei. Ave ni binega, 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 nelembe. Chora na okino vere vumbi kujuri nyoro megi wanga share. Jango di shusha kwa jopage. Imona meku wiri mito alur kuja kaji wiri swahili. Haribo. Daro bino ya. Mbuli. Yodi ya li wiki keno ino diegi. Wiki keno mina nyamina. Jango di gimondo kino kwa jopage. Wiri serious mina nyamina. Wari kino kwa filmu tokoro jina manda VJ Evo the Master. Aveni binega. Binega, binega. Yes, I'm going to film the German video. The master and the Mangango and Kevin's studio. The movie is because Sims and Abora Rio Zero and the Caribbean one right. But now, I'm film the Ken. I know I'm going to kill you. Andre Mwamba and Mukelo can film the German video. If the master, the Kurika Mangango and Kevin's studio, the movie industry. Deuxième partie, Bagin Mangango. La mère de patrie, de patrie. Non l'embe. What are you going to film the Evo the master. La mère de patrie. Ne l'embe kino baba. Aya baz. Yo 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 yo. Nigeria me Nigeria me wujo dalur ba. Awira legi wira dalur ju Nigeria heni. Nigeria nsene kingo dalur maber. Lembe. Yes, original man VJ Evo the Master and Ekurika Mangengo and Kevenus slew them with the Spiko Sims and Abida Bora Rio Zira and Ekurika Mangengo and Raid. Rakum film okende kende. Elfu mbili kumi na bidi, shapakazi na bidi baba. Nati Mangengo, NK Andre timona bidi. Akili ni mali timona bidi. Jabiju bitimona bidi. Godi na bidi Wari kino kofiri mutu kuri jirimana VJ Evo the Master. Bashaki bale bashaki ma movie baba. Dunen swango enke kulembe. Over mira nyamira wari kino kofiri mutu kuri jirimana VJ Evo the Master. Wani kina kufini mutu kuri jirimana VJ Evo the Master. Bashaki pale bashaki ba movie baba. Zungo shoba jikunga kumdana po bolingo dana mira mara. Imia kama eni elfu mbili kumina bidi. Mbili
Francisco. Ugenyi, ugenyi. Jama kongere ugenyi. Choke do disco ngomke no eno. Kepango disco mi sky blue. Ewa keberi. Karibu sana. Karibu sana ku quartier. Karibu sana pashukeni yeni. Utia jola. Welo mwamira wona utia jola sana baba. Wani kina kufini kutukuri jina manu vijivu the master. Yelufu mili kumina bidi. Uyo, upole gimondo kenu yeno. Lembe baba. Sky blue bewake no yekungi omira nyamira one kina kufira kutukore jere man vijibu the master sanga chapa jingo kom dana bo bolingo dana mira bara baba wangwe chana duru fa kolema nge dupa shoma ndo gidi jaluru fa elembe kino Nashukuru sana siku za leo. Afo sana ndo matini ni? Yote nye napitikana hapa. Nembe sheke muti ni kadu keni yeni kuna kanyo mkadu binde. Onere yote. Eni unito shal mabere kuna kanyo mfano mabere pashweni. Ngini kuyi kartye. Unito la poru mabere kuna kanyo mashal mabere pashweni. Atena mina shukuru sana Akilimali. Mana befuwa mbeta kesha Omega Akilimali. Kuyote nyewe anafanya. Iku mgini mo kende kene metu shinitimo. Ne hapa. Matini etu doko kujupa agatire pashweni yeni. Waza alimuchagua epeke. Kuma eno enyana mara melondo gire dog nyako bende jala mara melondo gire ya ro yake kuma eno remuti jala mishinye na kama familia leo mbili napatikana Charlotin juudi ario matongtongi tushin rombo keni yeni eno chepa or kuigi pasho fanya oner leo Akilimali napatikana hapa ma eni benyuto mfano maleng matin Akilimali tujibino kutatire pasho na ku maisha yangu kwa parasharo jaralonyo Mungu aniletea tu mtoto hii moe roto Mungu tushinimire ati na shele nikende mugaiga jaralonyo nyolengo hii Angelica eyo manyenge ti Angelica na leo Angelica tin ina Angelica kwa kumkono wangu abe shioni mie atinge kulishinga abe duke shinge mimi nakuletea Angelica. Amiri Angelica Akilimali. Uko bibi yake Akilimali sasa. Neka woni dongite dako pa Akilimali. Akilimali ji wonot peri. Finke iti dako pa Akilimali. Matatizo kokule. Kagero tie kolembele iye. Mumalizane. Kaina ngotino bodo kudawi kindu. Kulema tongtong ubed peny manodare. Kose yote. Unapata kui nyumba? Gin sheke maitushi ni winjo shalo punji kuli otu maeni. Tike kuli. Ayeri mabera keshi niya. Tinge igami kuwa kode otu peri. Shalo maiwinjo kwa keni. Baba yako sasa. Ngati mangengo enke Akilimali na madongo doko wigo peri niya ikawuni. Tunaishi vizuri sana. Shalo mainena wakaya wabe kuwa mabera kumeru. Tasi kumuwa tukupikana. Iwinjo ngadishi nga shalo wadawi kindua. Lakini tulimaliza kushanga. Kainango tinu watie kutela tolmo kindua wadare kuli kusika. Mina shukuru sana. Afoyo akesha kuile onero na nibebea shal maleng kuna kwenye mfano maleng manyuto ira kuyamba biso na ndengi totindi nango dot po na frera biso Akilimali wanofo sana jol mamu akesha ne matin watushi nilubo kudotok jalo mamua umegu wa Akilimali sepeli
na mwasi na biso. Wajie kuyo mshinme da kesha iku mnyara mara mwa bende kuna kwenye dhako mamua. Bie. Kumwanena nye edana matira. Te bie. Doki edongo bende ipashe matira man enu wangu punji bende masho. Kwenye nangu topesa dot awa. Kito hera nye makwa tushi ni bino. Ninyuto la poru matira doki ayi gamberi masho kulipashukini. Nelembe mtu mususu. Kupole. Jalfa basa ye basa. Basa na jiro wadai t-shirt. Ijewa ngoba yi t-shirt. Nelembe. Mije weka ya kishini shini ya kipole pole baba. Kwa mede na kufini mtu kwa jina maravizi yu the master. Inetini mede sadi kumeno. Nelembe. Nelembe kino baba. Nyakutingo basa kuna kenyo waraga. Kuna kenyo envelope, kuna kenyo envelope. Ekilo kino, bajera nyedupare. Ete mali ni kudishinga akili mali. Mali ni kudishinga akili ni mali. Kaya badok. Dishoro mbuli keno ino mbuli. Mbuli keno ino. Ino nombre de taba. Kuna kenyo mbuzi. Nyoke diegi keno. Kwani keno kufiri mwoto kudijina mada vijivu the master. Yalo nyalo nyalo nye ya kaina ngutini ke lima di. Shubo me dongo wipi njimati kudo indie. Mwiti kudole sana. Let it. Nene ya it has more than enough. It has more than enough. Shiluang jupe ure ma ubin koge. Shok jupe ure ma ikel. Lemangeno tie lembengu. Ewe ya luru mondo keno eno. Shamipa nyimu. Wone kino kofili. Kati hindi nyalikili kude mondi adura ya adura aduro. Kulo piere jun wango tiko mbejo weke fude tikungo. Boyo wiye yo apoti boyo wiye yo bekazo. One boy kudiwaki ya meru bidogo nyatin kudiwaki ya nolebe. E opole kudiwaki ya uru bidogo. Wani kido kufini kutokuri jina mada vizivu the master. Gido kwa kene ni eklezia. Madit mikatolika. Hey, Mirabok. Ngomira nyamira wa medra kufiri mkoto kuri jina madu vijay ivo the master ne kulika mangengo elke feno sili studio the movie industry go simzira bida bora reo zira ngonere gara bida bora right pina wako film kende kende mama joni tufuwai meneza mungu wetu joni wote wase vijana wato shakitie nileo nyuma imo nipana ita sawa maber migin mangengo enke ribiripa akili ni mali karachela kwenye migupari Angelika. Yosa minyo matira kudiklezia. No kama ashel meda ashel equal to ashel kuna kenyo egal ashel. Mafistoge. Wani kino kufiri mkoto kuri jina madu vijivu the master. Ashaki pale bashaki pa movie baba. Yote lito. Mimir. Mangatu mangengo enke kili mali tushini kadi ya umira nyamira. Retin. Rutu mungo uye kwenye esha makubini nyara mara pare. Rutu mungo uye kwenye esha makubini dhaku pare. Kitu tin bende karaselo. Karaselo ya karaselo. Mama Joni. Mama Joni.
Amen. Amen. Kilimani, Madame Angelique. Dokoro ati ngati mangengo elke umego akili ni mali man Madame Angelique. Pour échanger votre consentement. Matin eni gibeshoni ribiri ni dokoni gin Achel. Comment vous l'aimez et elle aussi va exprimer ça devant Dieu. Ma eni umaku ebeni sadeni maling ewangrut mungu kum ega emberi matira. Dieu devant ses serviteurs et devant ses fidèles. Anbende shaloja tishparut mungu abiribo ne makere kushopo matin udani ketere wia shaloja tishpamungu. Consentement maintenant. Magin mangepe NK ekare maber mirola git isinya mego pikawone. Nimekuvalisha pete hii. Namego Angelica kati yako wewe na mimi. Abeshoni keto kuna kinyoro la git ma ini shingi ma la por mimer para iri. Ning won ko pa wot ko pa shun maleng amen amen elembe kin baba kadi nyoma nyoma ngi waka waka jamira me wangu akili mali oh jwara mera mara akili ni mali pete ni alama ya mapendo ayer mabera kashine la getu maeni utiela por mi mer para ikumi tabu nara ma atia ikani kuwa kudi ilito ibero ishan kadi ya nyonga for better for good. Amen, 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 amen. Ya buye. Orang ira washinga tumukende. Lembe kino kasuka. Lema ber mituko. No lembe. Changez votre consentement. Ah, Shalomone na mabera kishini ya gidarni loko la gitu kingi ma enu tigin mangengu enke mufano mimeri matira. Qui vous regarde. Nolembe. C'est pour toute votre vie. C'est jusqu'à la mort. Ma ere kade gorde bende biblia. Ni ju sheke marutu mungu da niribo kada shelo wadana makungo watu shini koyo kingi. Ma eni tore matini binopoko kingi. For better, for good. Et jusqu'à ce que se fasse. Nolembe. Alors, for better, for worse. Pour envoyer, montrer au monde l'importance de l'amour du Christ. Maitikin mangengo enke mfano migambiri matira iwang Yesu Kristo jufwa majumir ju Kristo miramara ju katolika fwa. Que personne ne puisse les séparer. Nolembe. Allez-y dans la paix du Christ. Le Seigneur vous accompagne. Ere mabera kishine shalabiru gambiri maber kuri kanisa malengu wa Kristo maerbende rutu mungu umakoteliwi wakarashelo uben maber igambiri mamu ugwar kwa gwara unyolo nyaiva wia miku avekuyo madunam miwalo kuba kura kanyo mpoti abwa. Amen. Amen. Ugwar kwa gwara unyolo kwa rudi adeka mwena bisha busiel unyaiva kuyo madunam mpoti abwa kuna kanyo walo kuba. Amen, amen. Kawinga ngalenge ami akili mali utingo dako fare. Ado kuni bongi gire kum edar ni nyoma kure. Ene beru gin mangengo enke. Jabi jobi, tell us. Kari jara tin tin meni kumeno. Kari jara tisu, let leta ni kumeno. Kuni mwale meso aja wanda wingati. Meno biblia kwera ba. Sana bado filmu tukuri jina mara vichi if the master nekulika mangengo and give Venus is through the movie just to go simzi na bidaburari o zira kondika na bidabungon raid na kopi filmu kende kende pa walua ngedo ajaka kucheza fujo watu kujende walua ngedo hiyo jo walua ngedo wada muye ya danu deriva kwa jemi ya mboye walua nge sinia kayo sinia walua nge sinia kayo danu kimu kame jara kajimuru Walunge sinia kayo sinia wapake sinia utayino sati tukwero tulo wango masendo danu esendo piri kanisa haya bali weka chuba utayino sati tukwero tulo wango masendo danu esendo piri kanisa kayo uyo mama utayino sati tukwero tulo wango masendo danu esendo piri kanisa haya buzz weka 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 utayino sati tukwero tulo wango masendo danu esendo piri kanisa kayo uyo o jaman soka wani kina kufini kutu kuri jiriman vijia ifo the master katikora pili kuna kumina bidi hobez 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 weka lonyo satikora ya wano kuri ngera ye pero pika tiba ya wajama kudipona dokta inosa tipo masano dano kato sando piri kanisa ba kanisa de kaputi poti ngo dano mbo juwaso kanisa kurungo kude do piri ngera ba jabota
ile mandanga do yero nyiri tabe mbe ye jana ngatu malu e lori anda ramba kawri aya baz nange lori mingone ngado mawaja jabi jobi nange lori mingone ngado mawaja bunyingi nange lori mingone ngado mawaja bunyingi tabe mbe ye nange lori mingone ngado mawaja bunyingi nange lori weko mazola zola Bitur na makasi Etablissement Dodano eh Dabo mbili 10 na BD Dabo wali na ngelori Eh dako waje kunyenga dako wali na ngelori Jara war ma podu kudu ya eloyo ena birwe dite Jara war ma podu wadi ya eloyo ena birwe difimbo Wawinjiri kuno Jara wemu warani ya ikongo dere yukata jenge yole Jara wemu warani ya ikongo dere yukata jenge yole Jara wemu warani ya Uganda dere de city Sinya Jara wemu warani ya Uganda dere de city Sinya Dokta teka kwa udu gengo Mugisa pangani junyolo kongata nyola Maroza kudirozi tekirozo maroza Ya weza ipayo kaliso Pajama, tindangdina Dokta teka kuo, eno paro maling sana Asante sana kwa pona Haki, ajaka mucheza buhujiru Kwa umoto ujende walonga doko Iyo yo, walonga doko Ajaka mucheza buhujiru Kwa umoto ujende walonga doko Iyo yo, walonga doko Kona uye ya tanu jiri mafanya Kwa sumo ye walonga sinya Kayo sinya Kayo sinya wapake sinya Kajaka mucheza buhujiru kwa umoto ujende walonga doko Iyo yo walonga doko Kajaka mucheza buhujiru kwa umoto ujende walonga doko Iyo yo walonga doko Abosa mesho bongo Shono nori Akena kwa iwuru wachubose Shono nori Udongo DJ Wanyi mungu romo busio nyalebe Mungu romo wachuku Wanmishia nyinche kawadu kide lumu Iroma mungu beritu